Karibu hapa Graphics TZ, channel ambayo inahusika na masuala ya graphics and design. Katika siku ya leo nitaenda kuonesha ni jinsi gani ambavyo unaweza kucopy layer nyingi katika layer moja kwa kutumia Adobe Photoshop. Watumiaji wa Adobe Illustrator ni njia nyepesi kabisa ambayo wanaitumia, lakini katika Photoshop watu wengi wamekuwa waelewi ni jinsi gani ya kuweza kufanya hivyo. Kwa hiyo bila kuchelewa, tuwe wote mwanzo hadi mwisho uweze kuona ni jinsi gani ambavyo unaweza na ukaitumia na ukarahisisha kazi yako, muda wa kazi yako. Nikija hapa, njoo katika file, new, create composition yako ambayo wewe unaitaka hiwe. Kwa mfano hii 10-20 kwa 10, hiyo tubakize kipimo hicho kwa sababu ni njia nyepesi na tutorial sitaki iwe ndefu sana ili niweze kuwachosha. Nitakachokifanya hapo, baada ya create artboard yetu, nitakuja hapa, nitachukua hii hapa ellipse tool, nitachora hapa nikiwa nimeshikilia shift namna hii. Nishamaliza kuchora hapo hii shape yangu hii hapa, nitakachokifanya nitakuja huku kwenye layer, nita right click, nitasema rasterize hiyo layer. Baada ya kurasterize hiyo layer, nitakuja hapa pia, tarudi tena huku kwenye layer yangu, nitashikilia control au command, sawa, nita click mara moja hapa, kwa maana ya kwamba hapa tayari kama unavyoweza kuona nimepa select. Baada ya hapo ya kuwa nimepa select hapa, nitakachokifanya nitashikilia control alt na T, nitabonyeza T. Baada ya kubonyeza hiyo T, alafu nitaidrag hii hapa copy yake nikiwa nimeshikilia shift kuelekea wapi? Huku kulia kwangu. Nikifika hapo nitaiachia, halafu nitaondoa hiyo tick au unaweza ukainta. Ili sasa nipate layer nyingi, nitakachokifanya nitashikilia shift, control, alt na T. Halafu tutaanza kuzalisha, unaenda unabonyeza T lakini huku ukiwa umeshikilia shift, control na alt. Halafu unaenda unabonyeza nini? T hapo. Kwa hiyo utazalisha layer zako unavyotaka mwenyewe. Baada ya kumaliza hapo, nitakachokifanya nitabonyeza control D kudeselect. Kwa hiyo tunaweza tukaona hizi layer zetu tayari tumeziduplicate, lakini ni layer moja imetokea sehemu nyingi na huku haijaweza kutujazia manafasi mengi, badala ya huku kwamba imejaza mengi tu ya group au tu ya convert kwenye nani, tukija tu ya convert kwenye convert to smart object. Hapana, tunayaacha hivi. Yani ni kwamba inaturahisishia kutotuwekea uchafu mwingi sana. Kwa sababu kile unachokuwa na kiduplicate kinakuwa ni hicho kimoja. Baada ya hapo, labda unataka uzishushe hizi hapa, utarudia process yetu ile, utashikilia control, alafu utabonyeza huko kwenye hii layer, katikati ya hii layer utakuwa umeselect. Baada ya kuselect, utakuja tena utabonyeza control alt na T. Umeona? Utashusha, utaishikilia hapa, utashika kwenye mouse yako, utadrag kwa kuelekea chini ukiwa umeshikilia shift namna hii. Baada ya hapo utadeselect, utaondoa tiki hapo, alafu utashikilia shift, control, alt na T. Utaanza kuzizalisha kwa kushuka wapi? Kwa kushuka chini. Naona hapo kuna jinsi ambavyo imejichanganya, tunaweza tukaundo namna hiyo. Hapo baada ya kuundo namna hii, nitakachokifanya hapo, shikilia control alt na T. Baada ya hapo ivute kwa kurudi chini ukiwa umeshikilia shift, sawa. Baada ya hapo ondoa hiyo tiki, shikilia shift, control alt na T, unabonyeza mara nyingi hivyo ukiwa umeshikilia wapi? Umeshikilia T nani hizo herufi na kushuka chini T. Ukimaliza hapo na deselect. Kwa hiyo ambavyo tunaweza tukaona hapa ni layer moja, lakini imetoa nani nyingi sana, imezalisha nani nyingi sana mno. Umeona hivi vidude au shape nyingi, lakini ikiwa katika layer moja, sawa. Hiyo ni style ya kwanza. Lakini style ya pili, una uwezo wa kuandika maneno yako hapa. Mfano tuandike kwa herufi kubwa, tuandike neno hapa labda papers. Umeona,
tuje katika fonti yako, labda unataka uipe black, umeona hivyo. Alafu size, labda unataka uikuze iwe na size ya namna hii. Kwa hiyo hapa labda hii tuiandike, labda hapo ni Baybus, lakini turudi nyuma kidogo hapa, labda hii tuyalign itokee huku, tuirudishe hapa namna hii. Alafu ninataka ili neno liwe linajirudia, yani iwe kama background yangu. Nitakachokifanya hapa, labda niandike Baybus nyingine, Baybus, umeona Baybus, naandika tena Baybus, andika tena Baybus, hivyo umeona, labda mpaka hapa. Alafu nikifika hapa drag kuelekea huku, umeona itakuwa maneno yangu yamekuwa hivi. Baada ya hapo ni right click katika layer yangu ya text, nije nisemeje, stylize hiyo kwenye type. Alafu nakuja na ninabonyeza control hapa, sawa, kwenye layer yangu. Baada ya hapo nitabonyeza control alt na T, nitakuwa nimecopy, nitaishikilia, nitaishusha chini nikiwa nimeshikilia shift mpaka hapo. Alafu nitaondoa tiki yangu namna hii. Alafu nitakuja nitashikilia ya kwanza, shikilia shift, njoo shikilie control, njoo shikilie alt, alafu uanze kubonyeza herufi yako T, sawa, kwa kushuka chini. Kwa hiyo katika masuala ya maneno una uwezo wa kufanya hivyo. Kishamaliza hapa, ili kuondoa hizi, na control D una deselect, maneno yako yatakuwa yametokea kwa mfumo wa namna hii. Mpaka kufikia hapa nadhani tumeelewana. Usisahau kusubscribe katika channel yangu ya Graphics TZ, kulike, kushare na kucomment kwa watu wengine ambao wanahitaji kujifunza, na kutani on notification. Unapoweka on notification, ukitani on, nitakapokuwa na upload video zangu unakuwa wa kwanza kuzipata. Lakini katika akaunti yangu ya Instagram napatikana kwa jina la IMAX TZ, na Facebook napatikana kwa jina la IMAX TZ. Asante, tutaonana kwa wakati mwingine.